Halmashauri ya Kaliua katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya imekuwa ikitoa fedha za mapato ya ndani, ujenzi wa zahanati na kumalizia ujenzi wa majengo yote ya afya yaliyoanzishwa na nguvu za wananchi na yale yote yaliyoachwa na wafadhili wa RBF. Tangu kuwapongeza wananchi wa Uyoa pamoja na viongozi wote kwa kuibua mradi ambao pia upo kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa namna ambavyo wananchi wameweza kuwashirikisha kukubali na kuanzisha mradi huu pamoja na kutoa fedha. Tunashukuru serikali pamoja na ofisi ya mkurugenzi. Tumepata milioni 50 tukazielekeza hapa na kamati ilipokea. Tumeelekeza milioni 25 kama ambavyo nyinyi mmesema kwamba mlipata milioni 25 zahanati itakamilika kutoka mapato ya ndani. Na kwa kuwa wanauyoa na nyinyi ni sehemu ya wazalishaji wakubwa, ndio maana tukaona kuna sababu ya kuelekeza hizo milioni 25 ili tuhakikishe kwamba mradi unakamilika. Tumetoa katika mapato yetu ya ndani kwenye awamu hii, tumetoa shilingi milioni 25 katika kuendeleza ujenzi wa zahanati. Lakini katika taarifa iliyowasilishwa na mtendaji amezungumzia pia mkakati wa kuendelea kusanya michango kutoka kwa wananchi, na tayari wameweka mpango wa ujenzi wa choo lakini pamoja na nyumba ya mtumishi. Tutaangalia kwa pamoja Mheshimiwa Mwenyekiti ili kuangalia namna ya kuweka rasilimali hizi katika eneo moja ili tuwe na kitu kimoja cha kuonekana, lakini pia kuangalia katika level ya halmashauri tutasupport vipi. Lakini si nini ya halmashauri kuona miradi hii mwaka 2025 inakuwa imekamilika. Na katika bajeti ya 2025 Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo kubwa ni miradi yetu mingi ambayo ilikuwa ni viporo ikamilike. Kuna miradi ambayo ni nguvu za wananchi, lakini kuna miradi ambayo ilikuwa imepata ufadhili kupitia RBF kipindi cha nyuma, kuna yale majengo ya RCH, lakini kuna miradi ambayo tulipata fedha serikali kwa haijakamilika. Lakini ni nia yetu kwamba miradi mingi ambayo ni viporo mwaka huu wa fedha 2025 hiyo imekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, msaada mkubwa kwa kamati ya fedha ni kunisaidia katika kata yangu, kwa sababu ukiangalia hapa, ukienda hivi ndani, kuna kazi wengi sana ambao huduma yao ni Makingi au Ichemba, lakini ukienda kijiji cha hapa jirani wote wanategemea eneo hili. Kwa hiyo zahanati, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeniokoa sehemu kubwa sana na pia umeokoa wapiga kura wa maeneo haya. Lakini sema tu kwamba zahanati ni kweli lazima tuione kama tuliona ya Uyoa. So kwenye majuto tukakae kweli tuone jinsi gani ya kusafua, sababu jinsi tuwafika hatua hii halafu sitoe huduma ilikuwa ni changamoto. Nina imani hili jengo limebeba mwarobaini wa maisha ya Wanasasu kwenye nafasi ya afya. Ukiangalia zahanati ni kongwe, ni ya miaka na miaka, lakini chumba cha reba ni chumba kimoja, ambao ukiangalia kata yangu jiografia yake ni kata kubwa sana ambayo ina matawi manane. Kwa hiyo ina wananchi wengi sana ambao wanaitarajia inani hii zahanati. Niwapongeze pia viongozi ambao wamesimamia kuanzia mheshimiwa diwani mpaka na serikali ya kijiji, kwa sababu mradi umeletewa fedha mpaka zimebaki, na maana ni nguvu za wananchi ambazo zimeingia pale kwa kasi. Hongereni sana, na sisi tunajifunza sana kutoka kata ya Kazaru. Huu mradi ni upongeze, uko vizuri na umesimamia pasavyo. Mimi nimeshukuru huu mradi kwa vizuri. Huduma kwa hapa katika zahanati ya Malami hayo zimeimarika, kwa sababu tulikuwa na ufinyu wa yani huduma zilikuwa tunatolewa kwenye yani vyumba hivi vifinyu vifinyu sana, yani havijitoshelezi. Lakini kwa sasa hivi tuna uwanja mpana, mazingira mazuri ambayo yanavutia mteja, wewe mwenyewe unakuwa comfortable na unapokuwa unahudumia kulikoni kwenye yani unakaa kwenye sehemu ambayo ni finyu. Nipende kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mchango wake mkubwa pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli kinaupiga mwingi na kinaendelea kupiga mwingi. Tunawashukuru sana, kwa sababu bila jitihada zao, bila nguvu zao, bila Chama cha Mapinduzi, yani kwa kweli mambo yasingeenda kadri ambapo imepangwa. Katika kuhakikisha huduma ya afya kwa wananchi ili kuwawezesha kushiriki katika shughuli za maendeleo, kamati ya fedha, uchumi na mipango ya halmashauri ya Kaliua imetembelea na kukagua majengo ya zahanati ya Mwenda Kulima kata ya Uyoa, ukamilishaji wa jengo la mama na mtoto zahanati ya Sasu, ujenzi wa zahanati Usigala kata ya Ichemba, ujenzi wa zahanati ya Ulanga kata ya Kanoge, jengo la mama na mtoto zahanati ya Tuombe Mungu kata ya Ugunga, na jengo la mama na mtoto zahanati ya Malami hayo kata ya Kazaroho. Kazi imefanyika, kazi imeonekana na kazi iendelee.